Kinga kama m*** yako. Unatukana mimi na mimi ni mchungaji. Kwenda huko shetani wewe. Nitakuombea uteketee moto. Kwenda huko wewe omba. Nitashukisha baridi wewe na upepo mkali kwa nyumba yako. Kwenda huko kuna vya kinga kanurashirwa. Yani mshirunga gamao. Mzee mchawi unasumbua wa mama. Mimi nimesumbuana na wachawi wa Nigeria, wachawi wa India. Wewe ni nani? Wewe na kinga kama m***a yako. Unatukana mimi na mimi ni mchungaji. Kwenda huko shetani wewe. Nitakuombea uteketee moto. Kwenda huko wewe omba. Nitashukisha baridi wewe na upepo mkali kwa nyumba yako. Kwenda huko kuna kinga kanurashirwa. Yani mshirunga gamao. Mzee mchawi unasumbua wa mama. Mimi nimesumbuana na wachawi wa Nigeria, wachawi wa India. Wewe ni nani? Wewe na anayetembea na picha yako kwa simu na kwa mfuko akizunguka kwa waganga, utasikia amekufa na accident na unjui nini imefanyika. Kinga kama m*** yako. Unatukana mimi na mimi ni mchungaji. Kwenda huko shetani wewe. Nitakuombea uteketee moto. Kwenda huko wewe omba. Nitashukisha baridi wewe na upepo mkali kwa nyumba yako. Kwenda huko kuna vya kinga kanurashirwa. Yani mshirunga gamao. Mzee mchawi unasumbua wa mama. Mimi nimesumbuana na wachawi wa Nigeria, wachawi wa India. Wewe ni nani? Wewe na